sisi tukiwa panzi. Bwana sifiwe. Hao 10 wanawapea maneno wana wanaki. Kwamba ni vile pia walituona, vile tumejiona. Vile walituona. Yaani ile hali hivyo unajionanga as the man thinking, so he is. Jinsi ufikiriavyo ndani ya kinywa chako, hivyo ndivyo hivyo. Unapojifikiria mzuri, mazuri yatakuwa sehemu yako. Unapojifikiria kuinuliwa, utainuliwa hatimaye. Kwa sababu ndani ya katika ulimi wako wewe unakiri. Na katika kukiri kuna kumiliki. Bwana asifiwe. What are you confessing? Nini kile unachokikiri? Are you confessing negative or positive? If you are confessing positive, automatically that's what you read. Ni hiyo tu wewe utakipokea. So the way you see. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, Abraham, unaona nini? Anasema nimeona nini? Nyota. Unaweza sihesabu. Ni mingi sana. Hawezi akasihesabu. Na Mungu akasema na hivyo ndivyo uzao wako utakapokuwa. Na kumbuka Abraham hana mtoto. Bado Isaka hajakuja, hajazaliwa, na hakuna mwangaza. Lakini unaona nini? The far you see, the far you will go. The shorter distance you see, that is the distance you will go. I declare today, wacha tuone mbali, wacha tuone mipaka ya mbali, wacha tuone tukivuka mbali, tuone watoto wetu wakisoma, tuone watoto wetu wakiendesha magari, tuone watoto wetu wakienda ng'ambo, tuone sisi wenyewe katika manyumba ya kifahari, tuone sisi wenyewe katika mambo makubwa, na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Amen. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Within these 2 groups, I see faith and I see fear. Naona uoga na naona imani. Hallelujah. I see faith and I see fear. The 10 spies focused on the obstacles. Wale wapelelezi 10 kazi yao ilikuwa ni kuangalia obstacles, vizuizi, magonjwa, laana, ukosefu. Walikuwa wanaona hizo vitu. Yaani kuna kundi la watu ambao hawaonangi uzuri. Kazi yao wanapokutazama wewe, wanaanza kukuevaluate, wanaanza kukutoa majiba. Yaani matatizo, wanakuona na hakuna siku. The 10 spies solely focused on the obstacles. What does it do? And that is why their report was negative. Hao walitazama tu na wakaona kushindwa. Hao waliona kung'ang'ana. Waliona giants, majitu katika nchi ya Kanaani. And they succumbed to fear. Kwa sababu ya kufocus kwa negative, ikawaweka uoga. Kwa sababu ya kuona magonjwa peke yake, ikawaweka uoga. Kwa sababu ya kuona kuchanga pesa, ikawaweka uoga. Kwa sababu wakaona hiki na hiki, ikawaweka uoga. But Joshua and Caleb are the ones who focused on God's promises and the power that they displayed faith. Hallelujah. Wakati kumbe wanaona tu ubaya, kuna wawili ambao walifocus on the promise of God. Mungu alikupromise nini? Hata kama mbele unaona magonjwa, unaona watu wanahangaika, unaona ukame, don't see the ukame, but what did God promise at first? That's what Joshua
They were the children of Anak. But these two people hawakutazama hao, walijitazama na wakakumbuka ahadi za Bwana aliyesema ya kwamba nitawapeleka katika nchi ya ahadi. Hao waliona ahadi za Bwana akisema ya kwamba ninakupangilia amani, ninakupangilia ufanisi. The plans of God upon your life, plans for peace and prosperity. That's what we are supposed to see. Amen. Hallelujah. Ili tukianza tuone Bashiri, ndio kuna ukosefu wa pesa. Sasa zakosa amani. Lakini Mungu anasema nini? Ni ukweli hauna pesa ya chakula. Lakini Mungu anasema nini? Fedha na dhahabu ni vyake. Ndio hauna, lakini Mungu anasema nini? Ni yake. And who are you? You are his sons and daughters. And the sons and daughters have got the right for inheritance. Wana na binti wako na haki ya urithi. Kama baba kuna pesa, kama baba kuna mali, kwa nini nililie? Na najua mimi ni mwana katika hiyo nyumba. Hiyo vitu sababu najua ni zangu. Na niko na ujasiri katika yeye nitiaye nguvu. Ninawachochea leo tuwache kuchumbaumba, tuwache kuilalia, tuwache kuona magonjwa, tuwache kuona mambo mbaya, tuwache kuona mateso, tuwache tutazamie ahadi za Bwana. Bwana asifiwe. The obstacles didn't prevent the woman who went through blood for 12 years. Obstacles, vizuizi. Mwanamke alienda miaka ngapi? 12. Wana wanaki. Baba ni vile pia walituona, vitu tumechiona. Vile alituona. Yaani ya hali hivyo unajionanga as the man seated, so he is. Jinsi ufikiriavyo ndani ya kinywa chako, hivyo ndivyo hivyo. Unapojifikiria mzuri, mazuri yatakuwa sehemu yako. Unapojifikiria kuinuliwa, utainuliwa hatimaye. Kwa sababu ndani ya katika ulimi wako wewe unakiri. Na katika kukiri kuna kumiliki. Bwana asifiwe. What are you confessing? Nini kile unachokikiri? Are you confessing negative or positive? If you are confessing positive, automatically that's what you read. Ni hiyo tu wewe utakipokea. So the way you see. Na ndio maana Mungu anamwambia Musa, Abraham, unaona nini? Anasema nimeona nini? Nyota. Unaweza sihesabu. Ni mingi sana. Hawezi akazihesabu. Na Mungu akasema na hivyo ndivyo uzao wako utakapokuwa. Na kumbuka Abraham hana mtoto. Bado Isaka hajakuja, hajazaliwa na hakuna mwangaza. Lakini unaona nini? The far you see, the far you will go. The shorter distance you see, that is the distance we go. I declare today, wacha tuone mbali, wacha tuone mipaka ya mbali, wacha tuone tukivuka mbali, tuone watoto wetu wakisoma, tuone watoto wetu wakiendesha magari, tuone watoto wetu wakienda ng'ambo, tujione sisi wenyewe katika manyumba ya kifahari, tujione sisi wenyewe katika mambo makubwa, na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Amen. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Within these two groups, I see faith and I see fear. Naona uoga na naona imani.
Hallelujah. I see faith and I see fear. The 10 spies focused on the obstacles. Wale wapelelezi 10 kazi yao ilikuwa ni kuangalia obstacles, vizuizi, magonjwa, laana, ukosefu. Walikuwa wanaona hizo vitu. Yaani kuna kundi la watu ambao hawaonangi uzuri. Kazi yao wanapokutazama wewe, wanaanza kukuevaluate, wanaanza kukutoa majiba. Yaani matatizo wanakuona na hakuna siku. The 10 spies solely focused on the obstacles. Wanasifiwe. And that is why their report was negative. Hao walitazama tu na wakaona kushindwa. Hao waliona kung'ang'ana. Waliona giants, majitu katika nchi ya Kanaani. And they succumbed to fear. Kwa sababu ya kufocus kwa negative, ikawaweka uoga. Kwa sababu ya kuona magonjwa peke yake, ikawaweka uoga. Kwa sababu ya kuona kuchanga pesa, ikawaweka uoga. Kwa sababu wakaona hiki na hiki, ikawaweka uoga. But Joshua and Caleb are the ones who focused on God's promises and the power that they displayed faith. Hallelujah. Wakati kumbe wanaona tu ubaya, kuna wawili ambao walifocus on the promise of God. Mungu alikupromise nini? Hata kama mbele unaona magonjwa, unaona watu wanahangaika, unaona ukame, don't see the ukame, but what did God promise at first? That's what Joshua focused on. Joshua and Caleb, yes, they were the children of Anak, but these 2 people hawakutazama hao, walijitazama na wakakumbuka ahadi za Bwana aliyesema ya kwamba nitawapeleka katika nchi ya ahadi. Hao waliona ahadi za Bwana akisema ya kwamba ninakupangilia amani, ninakupangilia ufanisi. The plans of God upon your life, plans for peace and prosperity. That's what we are supposed to see. Amen. Hallelujah. Hili tukia sasa tuone. Bashiri. Ndio kuna ukosefu wa pesa. Sasa yule sakosa amani. Lakini Mungu anasema nini? Ni ukweli hauna pesa ya chakula. Lakini Mungu anasema nini? Fedha na dhahabu ni vyake. Ndio hauna, lakini Mungu anasema nini? Ni yake. And who are you? You are his sons and daughters. And the sons and daughters have got the right for inheritance. Wana na binti wako na haki ya urithi. Kama baba akona pesa, kama baba akona mali, kwa nini nililie? Na najua mimi ni mwana katika hiyo nyumba. Hiyo kitu sababu najua ni zangu. Na niko na ujasiri katika yeye nitiaye nguvu. Ninawachochea leo, tuwache kuchumbaumba, tuwache kuialia, tuwache kuona magonjwa, tuwache kuona mambo mbaya, tuwache kuona mateso, tuwache tutazamie ahadi za Bwana. Bwana asifiwe. The obstacles didn't prevent The woman who went through blood for 12 years. Obstacles, vizuizi. Mwanamke alienda miaka ngapi? 12.